Maafisa wawili katika kaunti ya Kilifi wametiwa mbaroni na maafisa wa Tume ya kupambana na ufisadi nchini ESCC. Na maafisa wa Samuel Kombe Ngari na Samuel Maneno Atibu wanahusishwa na kutia saini kisha kutoa fedha za ujenzi wa mradi wa maji wakadhani adukamale huko Kilifi. Nadaiwa kuwa wawili hao walitoa kima cha shilingi milioni 36.3 kwa kampuni ya ujenzi ya Gotek tarehe 13 mwezi Juni mwaka 2016. Mkurugenzi wa ESCC tawi la Malindi Gishangi Njeri akisema kuwa msako wa wakurugenzi wa kampuni ya Gotek Sera na Musimi na Charity Musimi unaendelea, kwani imebainika kuwa stakabadhi walizowasilisha kwa kaunti ya Kilifi kupata zabuni hiyo zilikuwa ghushi. Received a report of irregular procurement and an award of a tender for the construction of Kazadani and Dukamare water project, and it was arranged that the project had been awarded to Geotech Contractors Limited at a cost of 36,335,240.